kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa msingi huu wa akida, ili imani na akida ya Muislamu isimame pale alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala na pale alipofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo tunaona katika sheria na katika akida ya Uislamu kuna mambo fulani ambayo yamewekwa kuwa ni sheria, Muislamu hana budi kuyafuata na kuyatekeleza. Ndipo kukaja kadhalika sheria ya tahrimu tahniatil kufari bi a'yadihim, kukapatikaniwa sheria ya kuharamisha kuwapa pongezi na tahnia makafiri katika sikukuu zao na katika siku zao za sherehe. Kukatoka sheria ya tahrim kwamba ni haram kwa Waislamu, alladhi yu'minu billahi wa rasuli, ambaye anaamini msingi wal alwala'u wal bara'u, akaambiwa ni haramu kufanya au kuleta tahnia, yani kupongeza katika sikukuu ya wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo msimamo wa Muislamu kunapozuka sikukuu kama hizi ambazo wao wanaziita sikukuu, kwetu sisi sio sikukuu, tunatumia lafzi ambazo wao wanatumia, lakini sio sikukuu kwa Waislamu, kwao ni sikukuu, wanaziita ayat kwao, lakini kwa Waislamu ni siku za kawaida. Kwa hivyo sasa kunatokea mtihani na kunatokea zalla, kuteleza kwa baadhi ya Waislamu pale wanapotoka katika maadili ya kiakida na imani, akasahau akida hii ambayo Muislamu Allah Azza wa Jalla ameithubutisha ndani ya Qur'ani na kuisimamisha katika aya nyingi sana alipozungumzia masala ya alwala walbara. Kwa hivyo ayuha alikhwa, kwa mnasaba wa masiku haya na kwa aya hizi kadhalika tunazungumzia, zimeingia na mnasaba huu walilahi alhamd, kukatokea sasa tambii na ukumbusho ya kwamba tukumbuke kwamba si sawa na ni makosa kwa Waislamu kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika maziko haya kuwapatania. Na Waislamu wakati mwingine anaweza kuleta baadhi ya shubuhati au baadhi ya nukta ambazo pengine anaona kwamba zinamtatiza, asitatizike Muislamu, asimame pale pale katika akida ya alwala walbara min alkufri wa ahli, asioneshe aina yoyote ya tahnia lighairi almuslimina, kwa wasiokuwa Waislamu katika siku kuu hizi. Mwingine Muislamu akwambia mimi nafanya kazi nao, mwingine Muislamu akwambia mimi nimeajiriwa na dhurufu za kikazi au hali ya kikazi inatakiwa au ina, hakuna anayekulazimisha ufanye mambo haya, wala hakuna sheria ya nchi yoyote ambayo inasema kwamba usipotoa tahnia, usipofanya congratulations katika kazi kuwapa wasiokuwa Waislamu, basi utakatwa mshahara au utachukuliwa hatua hii au hatua hii. Hakuna sheria. Kwa hivyo usijifungulie wewe mwenyewe milango hiyo, usijifungulie. Na yule atakayekuambia kwamba biashara yako, kama wewe ni mfanyi biashara, biashara itashuka chini, kama itashuka chini kwa ajili ya kutekeleza imani na akida, basi ishuke, hakuna mushkili, kwa sababu unasimama na akida aliyotufundisha bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na kwa mnasaba huu al-allamatu ibn al-qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, wa amma at-tahni'a بشعائر الكفر المختصة به فحرام بالاتفاق. هاي منين ابن القيم انا زغمزا بمناسبه ووالي واسلام امباو وانا واپا واسيوكو واسلام تهنئه نا كونغراتوليشنز ketika masiku kama haya kwa masiku yao hayo wanaoita wao masiku kuu, iwe ni kwa message, iwe ni kwa maneno, iwe kwa maandishi, iwe kwa barua, iwe kwa kadi, na yoyote. Anasema, sikizeni hukumu yake kwa makini, anasema faharamun bilitifak, kuleta tahnia, kusema congratulations katika siku ambayo ni mukhtas bishaairi alkufri ni haram. Kisha anasema bilitifak, kwa itifak ya wanazoni. Anasema waqailuhu,
na yoyote anayezungumza maneno haya insalima min al-kufri, akisalimika na ukafiri, fahuwa min al-muharramat, basi ajue kwamba ameingia katika haram. Kwa hivyo hukumu yake inazunguka katika masala mawili, ema ni kafiri na akisalimika hapo, tukisema kwa katika lugha za kielimu, kwa sababu ni hukumu hizo zinatolewa na wanazuoni. Kwa hivyo hukumu zake ni moja katika mbili, ema ni kafir, na lau kama atakuwa si kafiri, basi anaingia katika haram moja kwa moja. Kwa hivyo wakati gani anasalimika katika ukafiri, kuna dhawabit, kuna dhawabit, dhawabitu al-ilmi, ni kwamba ajua masala haya au hajui, na kuna dhawabitu ambazo zinajulikana kwa wanazuoni, al-udhur bil-jahli, dhawabit ya kumpa mtu udhuru wa kutojua. Dhabit hii wakati mwingine katika baadhi ya hali zinaweza zikamsaidia mtu, akawa huwezi kumtolea hukumu ya kafiri, akashuka chini kidogo, hangi kwenye ukafiri, inakuwa ni muharram, lakini hukumu ya chini kabisa ni muharram. Ndio anasema Ibn Qayyim, qailuhu, mwenye kusema maneno haya, in salima min al-kufri, akisalimika na ukafiri, basi atakuwa hajasalimika na kupata madhambi. Wa huwa bimanzilati, ni sawa sawa katika manzila, katika hukmu, na yule ambaye an yuhanniahu bi as-sujudi ala salib. Hukmu ya maneno haya ni sawa katika manzila, sawa katika hukmu, na kumpa mtu tahani apongezi ya kusujudia msalaba. Kisha namaliza maneno yake rahimahullahu ta'ala, anasema wa kathirun من الناس من يقع عنده ذلك. Wengi katika watu ambao maneno haya au mambo haya yanapatikaniwa kwao, yani maneno haya yanapatikaniwa, misemo hii inapatikaniwa kwa wengi katika watu. Ibn al-Qayyim anasema wengi katika watu zama zake yeye, tangu azungumze Ibn Qayyim maneno haya. Kwa hivyo ni mangapi yaliyobadilika zaidi na zaidi. Kwa hivyo ikiwa Ibn Qayyim anasema kathirun minan nas, wengi katika watu wameingia katika masala haya, sasa leo sisi tutazungumza, tutatumia ibara gani leo ambapo Waislamu wengi wamekuwa wameyapenda hasa, yani masala ya kujifananisha na ukafiri na kupenda mambo ya kikafiri na mambo ya kimagharibi na mambo yanayotoka kule nje, yamekuwa ndio fashion, yamekuwa ndio mambo ya ustaarabu na utamaduni. Sasa Ibn Qayyim asema kathir minan nas, wakati wake leo angesemaje rahimahullahu ta'ala lau angekuwa yuko hai? Anasema wengi katika watu mambo haya yanapatikaniwa kwao. Wa huwa la yadri qubha hadha alfi'li, na hajui uovu wa mambo haya, hajui mambo haya ni uovu kiasi gani. Yani kuna Waislamu, kuna watu wengi wanaozungumza maneno haya, wanaosema maneno haya ya tahnia, na hajui uovu mkubwa wa maneno haya ni kiasi gani. Anasema faman hanna abdan, kwa hivyo mtu yoyote ambaye atampa tahnia, atampa pongezi, congratulation, abdan, mja yoyote, bima'siyatin, kwa ajili ya kufanya maasiya, akampa congratulations, hongera, au bibid'atin, au kampa mtu hongera kwa kufanya bid'a, au bikufrin, au kwa ukafiri, ukampa hongera, faqad arradha nafsahu li sakhatillahi subhanahu wa maqtih, atakuwa muislamu huyo atayari amejitanguliza mbele ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu yake.